Five ODM legislators have warned court co-principals Moses Wetangula and Kalonzo Musyoka against blackmailing Raila Odinga to shelve his 2017 presidential ambitions, led by Siaya Senator James Orengo and Suna East Member of Parliament Junet Mohammed. The lawmakers said the two principals should also support Raila's bid in next year's poll, but insist court will remain united despite the teething problems. Niambie mheshimiwa Kalonzo, na mimi namheshimu sana, na mheshimiwa Wetangula, lazima they have to lower their pride and give Raila Amolo Odinga as the flag bearer of the court 2017. Nataka uulize watu ya court, kama mulifanya uchaguzi 2013 na mkashinda kama team, mulishinda kama team, kwa nini sasa mnataka kubadilisha saa ya marudiano ya michuani? Nasema Raila Amolo Odinga lazima aingie State House. Safari hii tumeamua kama ni mama, no. Kama kuna kiongozi ambaye amefanya kazi Kenya hii ni Raila Amolo Odinga. Na kama tungekuwa tunaangalia historia vizuri na vile tulifanya kazi 2013, ile timu ndio iendelee mbele tushinde hawa watu wa Jubilee tukiwa kama ODM